ni kuzimu. Nasema wala milango ya kuzimu, wala milango ya kuzimu. Kwenye Mwanzo anazungumza juu ya Mwanzo ile 22, mlango wa adui. Huku anazungumza juu ya kuzimu. Kuzimu ni nini? Kuzimu ni nini? Kuzimu ni mfumo wa kiroho. Kuzimu ni mfumo wa kiroho unaoweza kuongoza au kutawala maisha ya mtu au eneo ambao unasimamiwa na kuongozwa na ufalme wa giza. Nitarudia. Kuzimu ni mfumo wa kiroho. Mfumo wa kiroho, sio wa kimwili, wa kiroho, ambao unaweza kuongoza au kutawala maisha ya mtu au eneo fulani, ambao mfumo unasimamiwa na kuongozwa na ufalme wa giza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni hii hapa. Tafsiri ya pili ni hii. Ni mfumo wa kiroho unaomilikiwa na ufalme wa giza ili kupingana na ufalme wa Mungu. Ni mfumo wa kiroho unaomilikiwa na ufalme wa giza ili kupingana na ufalme wa Mungu. Kuzimu ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu cha kawaida ambacho unaweza ukakishika kwa mikono. Sio kitu cha kawaida ambacho unaweza ukakiona kwa macho. Kuzimu ni mfumo wa kiroho. Huu mfumo unaweza ukamiliki mtu. Huu mfumo unaweza ukamtawala mtu. Huu mfumo unaweza ukamuongoza mtu. Huu mfumo unaweza ukakaa hata kwenye eneo, ukaliongoza hilo eneo, ukalitawala hilo eneo, ili weje, ili litende sawa sawa na mfumo unavyotaka. Unaweza ukamuongoza mtu, unaweza ukamtawala mtu, ili weje, ili atende sawa sawa na mfumo unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea huu mfumo umeingia ukamuongoza mtu, umeingia ukamtawala mtu, utaanza kumuongoza, utaanza kumuoperate, utaanza kumuendesha jinsi ambavyo wenyewe unataka. Kwa hiyo huyu mtu ataanza kufanya vitu sawa sawa na mfumo unavyotaka yeye afanye. Kama ukifanikiwa kuingia kwenye eneo, unachokifanya huu mfumo ni kwamba unaanza kuliongoza eneo, unaanza kuliendesha eneo liweze kuishi, liweze kuwa kama ambavyo huu mfumo unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yakobo ametoka nyumbani kwao, alifika mahali fulani akalala usingizi, si ndio? Kwenye Mwanzo 28 Biblia inasema ya kwamba usiku akaota ndoto. Anaona malaika wanapanda na kushuka. Alafu alivyoamka anasema, nimegundua mahali hapa ni lango la wapi? La mbinguni. Kilichofanyika ni nini? Ni kwamba lile eneo ambalo Yakobo alikuwepo lilikuwa linamilikiwa na ufalme wa Mungu, lilitumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana likapitisha vitu vya ufalme wa Mungu kuja kwa nani? Kwa Yakobo. Sasa hivyo ikitokea pia huu mfumo, ufalme wa giza umefanikiwa kuingia kwenye eneo fulani, unalioperate, unatoa taarifa, ili eneo linaanza kufanya vitu ambavyo huu mfumo unataka. Bwana asifiwe sana. Huu mfumo ukifanikiwa kuingia ndani ya mtu, huyu mtu anaanza kuendeshwa jinsi ambavyo mfumo unataka. Mfumo ukisema geuka kulia, anageuka kulia. Mfumo ukimwambia nenda mbele, anaenda mbele. Hata kama yeye alitaka kurudi nyuma, mfumo umesema nenda mbele. Kwa hiyo unajikuta mtu anaenda wapi? Mbele.
Kwa nini? Mfumo unamuongoza. Wapo watu wengi sana ambao huu mfumo unawaongoza, na ukisha waongoza wanajikuta wanafanya vile ambavyo mfumo unataka. Bwana asifiwe. Kuzimu. Fungua nami Warumi sura ya 7. Nikuoneshe kitu pale. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Warumi 7:14 hadi 20. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni. Torati asili yake ni wapi? Ni rohoni. Bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu ninayetenda, bali ni ile dhambi ikaayo wapi? Ndani yangu. Paulo alikutana na mzozo, alikutana na kitu cha namna hii. Biblia inatuambia ya kwamba Paulo kuna wakati alitamani kufanya vitu vizuri, alitamani kutenda neno jema, lakini anajikuta amefanya kitu kibaya. Sasa Paulo anasema ya kwamba si mimi nafsi yangu ninayetenda, ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana ndani yangu, ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kutaka nataka, ila kutenda sitendi. Paulo alikuwa anatamani afanye jambo zuri, anajikuta amefanya jambo baya. Anatamani aseme kitu kizuri, anajikuta amesema kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye, kulikuwa na mfumo, kulikuwa na kitu ambacho kipo ndani yake ndio kinamuoperate. Ndio maana anasema ya kwamba sio mimi nafsi yangu ninayetenda, ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo ile dhambi ndio inayomuoperate. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndani yangu halikai neno jema. Kwa hiyo kama halikai neno jema, linakaa neno gani? Linakaa neno ovu. Huko ndani kuna mfumo ambao umekaa, ambao unamuongoza, ambao unamuoperate. Paulo fanya hivi, Paulo tenda hivi, Paulo na iwe hivi. Anajikuta amefanya, akimaliza anakaa natulia. Hivi ni mimi Paulo ndio nimefanya hivi? Hivi ni mimi ndio nimetenda hivi? Sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapo watu wengi ambao hata leo hii wanajikuta wanaongozwa na huu mfumo. Anajikuta ametenda kitu ambacho hatakiwi kutenda. Yeye mwenyewe akikaa anawaza, imekuwa kuaje nikafanya jambo hili? Imekuwa kuaje nikatenda jambo hili? Hivi ni mimi ambaye nimepigana? Hivi ni mimi ambaye nimetukana? Hivi ni mimi ambaye nimesema? Hivi ni mimi ambaye nimefanya? Yeye mwenyewe anajutia, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia watu ambao wamenusulika, labda alijaribu kujiua, kujinyonga, kujichoma kisu. Nenda kamuulize ya kwamba ilikuwaje ukajitundika. Yeye mwenyewe haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia sio mimi sijui ilikuwa kuaje, kitu gani ambacho kimetokea. Huu mfumo uliingia tu ndani, ukamuongoza, ukamvaa, ukamsukuma, akafanya hicho kitu. Ghafla unamwachia.
ukimwachia anaanza kusikia maumivu. Wapo watu wengi ambao huu mfumo unaingia ndani yao, anajikuta amefanya jambo ambalo hatakiwi kufanya, anajikuta ametenda kitu ambacho hatakiwi kufanya. Wapo watu ambao anajikuta amezungumza neno, ukija kujiuliza ili kwa kuaje, na yeye ukimuuliza haelewi, anakwambia ni mimi ambaye nimezungumza, ni mimi ambaye nimesema, mbona sijui chochote. Kitu gani ambacho kimetokea? Huu mfumo ulimvamia, ukamuongoza, akajikuta amefanya. Bwana asifiwe sana. Huu mfumo unaweza ukaenda kwenye eneo, kuna maeneo ambayo unaweza ukawa unayaona na mengine unayasikia kwamba eneo fulani achana nalo kabisa. Huu mfumo unaweza ukakaa kwenye mtaa, huu mfumo unaweza ukakaa hata kwenye nyumba. Kuna mahali ukiingia tu, kuna mtaa ukiingia kuishi, kuna mji ukienda tu ile tu kuingia, utaona hali ya hewa ya mahali pale, utaona vitu ambavyo vinafanyika sivyo. Kwa nini? Kuna mfumo umekaa hapo unaliongoza hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kwenda mahali fulani, nikaambiwa usipite ule mtaa, usipite kabisa. Nikamwambia kwa nini? Ukipita ule mtaa, yanayoendelea pale yatakupata. Yatakupata. Kwa nini? Lile eneo linaongozwa. Na ni kweli watu walikuwa wakipita pale. Kuna jamaa wangu kilichomnusuru, siku moja alipita ilibidi avue viatu, alikimbia, alifika tulipokuwa hana viatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amekimbia? Kwa sababu lile eneo, kinachoendelea pale kilitaka kumvamia. Kwa hiyo kilichomsaidia ni mbio. Sasa wapo watu wengi, kanisa la sasa, watu wa sasa wanakutwa na shida za namna hii. Ghafla mfumo unaingia ndani, unaanza kumuongoza, unaanza kumuendesha, anajikuta anafanya vile ambavyo yeye mwenyewe baadaye anaanza kuwaza. Na wapo watu wameingia kwenye changamoto nyingi, wapo watu wameingia kwenye matatizo mengi, wapo watu wanalia, wapo watu wanahangaika, wapo watu kwenye mateso, wapo watu kwenye uchungu, kwa sababu huu mfumo uliingia huko ndani, ukaoperate, ukamsukuma, akajikuta amefanya jambo, alafu hilo jambo limegeuka kilio. Lakini tunamwamini Mungu katika jina la Yesu. Haijalishi shetani alijipenyeza akaachilia huo mfumo wake, haijalishi alifanya hivyo, ipo nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikabatilisha aina yoyote ya mfumo. Hakuna mfumo ambao unaweza ukasimama pale ambapo ufalme wa Mungu unaingia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yamkini ninazungumza huko mahali hapa, kuna wakati unajikuta unafanya vitu ambavyo wewe uelewi. Kuna wakati unajikuta unazungumza, kuna wakati unajikuta unatenda, wewe mwenyewe unawaza imekuwa kuaje, unabaki unalia. Mwingine anajikuta ameanguka dhambini, imekuwa kuaje, analia, anasema hapana, nimeacha. Kesho ameingia tena, sio yeye. Kwa nini? Angekuwa ni yeye, asingekaa akasema hapana, nimeacha, imekuwa amezungumza neno fulani, baadaye anasema sitozungumza tena, baadaye anazungumza tena. Sio wewe, ni ile dhambi, ni ule mfumo. Lakini namwamini Mungu katika jina la Yesu, haijalishi kuna huo mfumo umejipenyeza, utabatilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utabatilika. Kila mfumo ambao umejipenyeza, kila ajenda ambayo imeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ili mradi tu upate shida, ili mradi tu mtu apate mateso, ninarudia kusema kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, huo mfumo, hiyo ajenda lazima itabatilishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kweli umekuwa ukisukumwa kufanya, ni kweli umekuwa ukisukumwa kutenda, ni kweli unajikuta umefanya kitu fulani, ilikuwa ni zamani, lakini kuanzia sasa nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kuingia kwenye huo mfumo na kubatilisha kila kitu. Ni kweli unajikuta unalia, unateseka, huo mfumo ninasema ya kwamba unaenda kubatilishwa